inayoisha ni kwamba founder wa Luna Don Kwon yupo Kikaangoni, kaekwa Kikaangoni na serikali ya Korea Kusini, na wamempelekea warrant ya kumkamata kwa ajili ya mashtaka ya kilichotokea. Najua nilishaelezea, kuna video inaelezea kuhusiana na anguko la cryptocurrency kwa ujumla. Maana yake ilisababishwa na Luna, maana yake Luna yenyewe ndio ilikuwa inatoa almost 20% kwa wale watu ambao walikuwa wanaenda kuwekeza UST, Luna UST ile. Kwa hiyo ilisababisha anguko la 3 Arrows Capital, Blockify, Celsius nayo ilienda bankrupt. Kwa hiyo ndio hizo karibia nani nyingi sana zilikula za usu. Lakini coin bado still inafanya vizuri, ipo sokoni, community na Binance ndio anaisimamia show. Kwa hiyo maisha kama hivyo yanaenda. Kwa hiyo kwa wale wote ambao walikuwa hawajui, issue ndio hiyo hapo kwamba Don Kwon ipo Kikaangoni kwa sasa kujibu mashtaka ya kilichotokea kwa Luna.